Hey guys, what's up? How y'all doing? It is David Bongo. Hiyo ndo intro sasa ya video. Itakuwa inaanza hivyo. It is David Bongo. That's so funny. I don't know guys. Hiyo intro imeweza, niambieni kama intro imeweza, mnaniambia check. Kaijaweza mna comment, mnanitumia voice note kwa YouTube na suggestion ya intro mnataka nianze kuwa nayo manze. I want to start now giving you guys updates about my life. Sasa nataka nikuwe serious. It is David Bongo. Welcome back to my YouTube channel. Yeah, it's a wonderful night. Something sad has happened. It's actually so funny that I'm laughing. Nifini tuwezi kuwa sad the whole time. Uko too gloomy, sometimes lazima ujikaze at least, but something sad has really happened. I've lost my grandmother from my father's side. As you all know, kwetu ni Kilifi. Kama mjui, kwetu ni Kilifi, Chonyi. So mimi ni Mchonyi. I'm a coast. From the 9, those that do not know the Chonyi tribe, Chonyi is a tribe that is among the Mijikenda sub-tribe. Yeah, it's a sub-tribe kwa Mijikenda. So kuna Ribe, Rabai, kuna Jibana, Izogiriama, so kuna kuanga na Chonyi. Sasa mimi ni Mchonyi. Unaona? Yeah, kuna wasa wana confusing na Mkikuyu manze mimi si cousin, stoki hiyo, si Mkikuyu. Kuna wenye wana confuse na Mkamba pia. My mom is a Kamba but my dad is a Chonyi. So unajua tunafuata tribe ya mzee. Unaona? Yeah, so apparently my grandmother has passed and we have to go attend that funeral, and you're traveling right now hiyo siku. Tunasafiri saa hiyo siku. Apparently I think by tomorrow tutakuwa tumefika, and then we just give her proper send off. But I have never last kukua Chonyi. I think Chonyi iko Kilifi. I've mentioned that. Last kuwa Chonyi ilikuwa 2014. It's been long since I went to Chonyi. Why? I'll tell you guys why. Siku moja tunatawapatia hiyo story. Why sometimes atuendangi sana. Ama mimi personally. Yeah, but ni sisi wote tu, apart from my dad and my mom, sisi kids tunaogopanga kidogo. Kama unajua reason, kama una guess type, but that is not really the reason, but it inaweza kuwa some, But now, I don't know how that place has changed so far, but najua ime change, and so I just want you guys to see the experience, how Chonyi looks like, venye tu kunakaa na yeah, you wish us journey masses tukisafiri, na pia rest in peace to my grandmother. And say, yeah, death is really not a joke, no matter the age. But I feel if someone lived, because ameishi some just miaka 50. So kama mse ameishi hizo miaka kama 100 hivi, I think there is no crying, it's just a celebration. So guys, let's go. Mom, Dad, Grandma, Grandpa, they go to California. Mom, Dad, sister, brother, they go to Cairo. Imeiva na maji ijaisha. Ni fake. Kwa nini yani hiyo wimbo? Nilikuwa nasikia mkiimba. So, na hiyo kwa hiyo video yako ile ulikuwa umepost WhatsApp. Kaisikia hapo. Manze guys, so mama ameamua kupika hapa kidogo before tuende. Amesema tuwezienda na njaa, so anashughulika hapo mchele wa Chinese. Kila kuenda na njaa. Haya, maandalizi ndio hiyo. Tutanisumbua. Naye atakusumbua mama. Wote mtanisumbua, mtanilemea. Kama unaachia food kwa hao kwa nyumba. Okay. That's how to cook rice ya Chinese. Na mbona hii mchele inakaa kubwa? Unajua siku hizi
serikali hii. Mchele ni fake. But anyway. Tusilaumu serikali kila kitu. But sawa guys, uhakika wa maisha yetu ni kwa sababu tumemtegemea Mungu. Uhakika wa maisha yangu ni kwa sababu ninakuamini Mungu. Uwezi niacha peke yangu. Cheese. I'll see you guys. Yesu Kristo, Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Bwana wa majeshi, asante kwa hii safari. Tunapotoka mahali hapa kuelekea Mombasa. Wewe hii itaanguka. Ndio. Haya hii. Apigiwe honi, my God. Onyesha hapo ya wewe. Hiyo anamwambia. Wewe tumemwambia ndo ndege hapa na yeye. Ndio anamwambia ama amelala. Yote naona lala. Anaambiwa. Yes, boy, balance hata gari tu inaanguka yenyewe. Hii inaanguka bila hata kunini. Hata kipako huko kando. Mombasa road kweli guy. Kuna watu wanajua kurisk maisha. Ati zao wameshikanisha na kamba jamii. Hii Mombasa road. Na nini na wewe ikisonga chini. My God. Yeah guys, so tuko hapa Emali, if I'm not wrong. Na say trips to coast uanga very tiresome because it's like 8 hours drive. Karibu niseme flight manzi nishazoea na ndege yo. But inakuanga 8 hours drive. So lazima pia dereva ni chonjo, hapo tuko na dereva mfiti sana na drive gari poa. So so let's continue praying. I'm praying for a safe journey for Lepole. Tunajua Mombasa road inakuanga tricky tukifika, so tunatarajia kulanda, not kulanda, lakini nimezoea ndege wa. But we tunapumzika kidogo hapa na pale tupate ma snacks hapa na tuone ni what exactly we can eat here. Ama dates. Sponsor. Morning guys. What a beautiful morning here at Malindi. Finally tumefika Malindi guys, and it's a very beautiful place. Malindi is in Kilifi County, and Kilifi is where we come from. So tumefika, and it's kuna mandhari yani calm. Unajua guys, when we have to respect penye mtu ametoka. Kama umetoka Kakamega, take your time na uende huko, just relax and have fun. Hiyo kutulia saa zingine inasaidianga. Kama umetoka Embu, Nyeri, take your time and go there. Kama umetoka
whatever it is. Yeah, sometimes kukaa Nairobi sana pia inafanya sijui mtu anaanza kufikiria aje. Yeah, but when you take your time and go like place umetoka, yani just to relax, you find yourself reconnecting even with just that place. Unajua home is home, huwezi deny penye umetoka. Yeah. So it has been like 10 years before we went and visited our homeland penye tumetoka, na it's very wrong manze. Kitu inatupeleka huku ni mazishi. One of my grandmothers amepass, but I think I will be visiting this place more often. Yeah, kukaa Nairobi sana I bambi, but you guys can just, yani kumetulia huku, hakuna stress, mandhari ni imetulia. Manze, you guys can see it's very peaceful, man. Kumetulia tu, yani kila mtu ako shughuli zake tu pole na Yesu atukuzwe. Yeah, so that is what we are thanking God for. Yeah, so Journey Masses. So right about now we want to go to that mazishi. It's actually today. So to come Malindi place naitwa Saffron Hotel, and this garden looks amazing. It looks so amazing. Manze, check in to your room yangu manze. Na nipiga black yangu hapo, mnaweza check, nipiga black yangu safi because of the mazishi. I don't know why sipo kuvaa white kwa mazishi. Watu wanasema sijui una celebrate nini, but provided you're just smart. Yeah, this is what I'm wearing for the funeral. Yeah. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka Nakaa umechoka Nakaa umechoka sana. Yeah guys, so mazishi imeisha. We are here with my mom. Ametwanga injili. Message ilikuwa kila mtu atalala one day. So kama hujaokoka my friend, give your life to Christ. One day utalala na wewe. Sitafunguliwa. Yeah.
za matendo. Na kuna kitabu kimoja hicho usipopatikana umeandikwa kwa hicho kitabu zikipatapata unatupwa jehanamu. Yeah, so mahali ambapo utakuwa na wameenda washroom daddy, wameenda washroom kuwaka. Kwa hivyo make sure your name is written in that book. Very true. In that book. Wewe ambaye unanisikiliza. Na that book is a book of life. Yeah. So that was how the mazishi has gone, guys. Alafu right now tumemaliza late kwa sababu sisi ndo bado tunashughulika na mambo. My dad is like the first born around. Alafu sasa unajua sasa first born lazima ushughulike 1 2 3. Yeah, so sasa ndo imagine tumemaliza. We are heading back to Malindi. Tulikuwa ni Kilifi Choni. So we are heading back to Kilifi Malindi. For the sake tunaenda kupumzika because people are now tired. Tomorrow we have service. Right now people are tired, so kesho we have a service and we have holistic gospel ministries in Kilifi. Yeah, 10 churches. 10 churches. Can you imagine that? If you're in Kilifi na una kanisa, kazi ni kuhangaika. My mom is going to survey because my mom is the head reverend of holistic gospel ministry. So anaenda survey akiangalia kama wanaendelea vizuri, akifanya Bible training. Yeah. My mom also does Bible training for pastors. So we are also spreading the gospel pia. Hatujakuja tu kuzuba. No. We came also for a mission. So that is what we are about to do. So guys, it has been a nice experience. Losing someone is not easy. I've seen people that cried. I knew my grandmother, but I was not that close to her because she was my great grandmother from paternal, from my paternal side. But sasa ni wa mbali, yani hizo generations zimeachana sana, alafu sija spend time na yeye, alafu pia yeye kuna watoto alizaa, so nimeona experience venye hao watoto wamefeel, imewahat no. So I think hiyo ndo pia imenihat, meanze ku lose mtu mama, ku lose jini za kuna sijui ukienda nitafanya nini. Utaangalia tu maisha yako, utalii, omboleze hapo sasa. Mungu akutie nguvu. But I think for believers, I don't know ma'am if I'm wrong, but I think for a believer na feelingi kama sisi wenyewe tumeokoka na feel tunafaa tu celebrate kwa sababu unaenda kumlaki Mungu. So niyo ngozi ndo inaenda, lakini hiyo roho itakutana na Kristo. Bwana asifiwe. I don't know, that's how I view life, and that is also how I view mazishi. Like I would want to rejoice kama ndugu yangu akienda. That is how I view life. Na kwa hiyo mazishi kuna mmoja ameambia huyo amelala. Ukienda huko kutane na Mungu, mwambie ujani. Kwani Mungu akikuona unachukuliwa. Mwambie hujaniona bado sitaki kuenda. Watu wanaogopa kifo sana. Na huko anasema they don't know where they will go. They're not sure. They are not sure. They are not sure. Because if you're sure you're going to eternity, it's a better place than here. Exactly. Why should you fear? Yeah. Useme hujaonekana. Yeah. Mimi aende amwambie ameniona na bado ninahubiri injili. Amina. But tutaenda sisi wote. Tukumbushane. Kila mtu ataenda. Sawa guys. Yeah, hata mwenye amesema ambiwe hajaonekana bado ataenda. But anaonekana. Hata anasema anaonekana. Mungu anamuona. God is omnipresent. Those people don't understand it. Omnipresent. He's everywhere. Hapo huko mbinguni na hapo hapa. Anamuona. Na anaonekana. God is omnipresent.